Shalom, shalom. Mwana na ukwani wa kifalme. Napenda kukaribisha kwenye kipindi kizuri, kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Kipindi ambacho kinamfunua Baba, kipindi ambacho kinamfunua Mungu wa mbinguni kama Baba yetu. Kipindi ambacho kinarejesha uhusiano wetu ambao awali tulikuwa hatujaambiwa bado kama sisi tuna uhusiano gani na Baba yetu wa mbinguni. Hivyo napenda kukuambia kwamba tafsiri za ndoto yako zinapatikana kwenye Kijiweni na Roho Mtakatifu. Upendo wa Mungu uliokuwa wazi wazi unapatikana katika kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Napenda kukuambia kwamba kijiwe kimoja ni Kijiweni na Roho Mtakatifu. Kwa majina ninaitwa Emiliana Albert Deusi. Ninapenda sana kumshukuru Mungu kwa kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Nimejifunza vitu vingi sana kupitia Kijiweni na Roho Mtakatifu. Kwanza nimepata kujua kwamba Roho Mtakatifu ni mtu wangu wa karibu ambaye kila siku, kila saa nakuwa naye, ninatembea naye. Pia nimejifunza kukaa na Roho Mtakatifu katika kujifunza neno la Mungu, katika kusoma darasani, katika kila kutembea, yani katika kama nikitokea yani shida yoyote, katika any situation nakuwa naye. Of joy and overflow of peace. That overflow of joy is an overflow.